So what's up, guys? Maze, it's Bogon Kappa IV. Welcome back to our YouTube channel, Maze Teens. Yes. So that's it, Maze. So on today's vlog, Maze, niko baddest. Echo kwanza kwanza ni cheki parango pale hivyo. Mhm. Niko bia? Check, si ndio? Yeah. That's it. Utaweka simu silent, baba. Wewe business simu. Na ambia acha madem. So acha madem. Wewe unajua unaongea tuna watu wa ndani kuna madem. Okay, sawa. Ananga madem. So mvio. Yeah. Yeah. Now, that's it, Mazi. Yeah. Cause I make sure you subscribe, sindio. So before mm-hmm. tuanze, but acha tuanze, sindio. Mm-hmm. So kuna madem wawili. Na juu Nadia mukami. Eh. Ile for wedding ni. Unajua Nadia mukami. Wewe si ongelea wa for wedding sasa. Aya, unajua Diana B. Mm. Sindio. Diana B. Ndio trending, sindio. So naenda kufanya smash or pass ya Diana B na Nadia mukami, sindio. So itakuwa between hawa si watatu wenye wako mbele, alafu sisi hapa hivi nyuma tutasikia maoni yao vipi. So you guys are ready? Mm. Nitaonyesha picha yake. Mm. Yeah. So hiyo unajisemea. Oh, mbona panikingi? Anaanza kuniharibu mapenzi. Mbona panikingi? So tutaanza na nini? Acha kwanza nionyeshe watu, sawa? Nacheki? Nacheki? Mecheki pale hivyo. Mecheki sindio? Yeah. So smash or pass sindio? Tuanze na nani? Na hapa chini kwenda juu. Mm, tuanze chini. Left or right? Left or right. Sasa na kaa juu. Left. Wewe juu. Wewe nini unajua? Sasa unajua nini? Hebu kaanze kutoka huko. Sawa. Okay, tuanze. Smash or shika pass. Mic. Mm. Anachagua. Celebrity crush. Ah, how what was kimi? Diana B. What any pass? What any pass? Kitu ya kwanza. Diana unacheki Diana. Eh. Diana Z, yani ile Z kabisa. Juu mimi kama pose tukishatoka mahali tushatoka unaona. Unaona? Na kitu kingine bado Nadia nayo banze mimi. Zi. Ile meja utuchochanga tu kuanga na haga mazee. Sikia mimi nakulanga vitu thick bana unaona. Vitu thick. Twende kwa Pass. Pass what? Juu ya ni game. Iye ni game. Hizi kuwa reason. Neza mbamu. Huu ni msichana. Eh. Sina reason ingine. Wote wameweza. Eh, wako sawa. Vitu wanafanya. So na pass. Mm. Umepass. Ume eh. Diana. Pass. Nadia. Apo sasa. Nadia, she's one of the best. Eh? Celebrity crush wangu ndio huyo. Nadia mukami. Si pash, ni pass. Okay, let's go for a commercial break. Ameng'oa. Okay. So that's it, Maze, for today, Maze. Let's meet in our next vlog, Maze. Kama kawaida, it's Teens, Maze. Nation. Bless. Let's cut. Namasikuwa na record.